Bana, bana, hii ni Ulama Classic TV na kipindi hewani ni Gumzo Mitandaoni. Kama unavyoona, tuko na Bwashe, live. Bwashe anaitwa nani? Bwashe anaitwa Mirinda bwana. Yeye Bwashe anaitwa Mirinda, anesumbua ndio Samboy aliyoko mjini. Hakuna Samboy kama huyu. Eh bana, huyu anatuma na kutolea. Eh, unaweza kujikuta wewe Diamond, si Harmonize, lakini kwa huyu jamaa Bwashe umeatimba. Lazima umekaa au vipi? Hapo bwana, bwana tunaweza tukaizungumzia sasa hii Mirinda kwa namna moja au nyingine. Kwa mtazamo wangu, nianze ndugu mtangazaji mwenzangu. Mimi ninavyoichukulia na ninavyomchukulia Bwashe. Maana huyu ni Bwashe. Ashakuwa Bwashe. Ni Bwashe wetu. Na ashatoa mahari sasa. Da zetu ndio hivyo. For really ameshateka wanawake wengi mjini na ndio Samboy wa mjini. Mimi ninavyoweza kumzungumzia huyu, ninavyoona ni kitu kilichoumbwa kwa njia nyingine na kimejazwa asali jina yake, na ndio maana wameamua kubadilisha mfumo kwamba tumekunywa mbona ni tamu sana. Ngoja tubadilishe mfumo, tuanze kufanya kwa njia nyingine. Kwamba sasa wameamua kufanya nini? Kuzitumia katika njia kuzidisha utamu. Kuzidisha utamu. Wao nasemaje ndugu mtangazaji mwenzangu? Bana, Bwashe kwa sasa ame fresha wengi na amefanya maajabu mengi sana. Maana sasa wadada wa chuo wanaona sasa wamemfanya Bwashe kuwa Bwashe kweli. Bwashe amekuwa Bwashe kweli na Bwashe anafanya vizuri sana. Bana, Bwashe tukupongeze kwa hilo. Bwashe tunakupongeza na tukupe hongera nyingi sana, na hakika umeteka vichwa vya wengi, na hata huyo anayeniangalia, yani inamaanisha wewe unaniangalia. Wewe hapo dada yangu, kama unamuona huyu unajua umemuelewa kweli kweli. Au unasemaje mtakatifu zangu? Bana, kwa sasa wadada wanaelewa na hivi hili soko la Bwashe watauza sana. Unasemaje mtakazaji? Yaani kwa kusema kweli, kilichoko ndani hakitauzika sana, ila Bwashe wa nje ukimkuta tu ana hili jina Mirinda, basi umemaliza. Na ni kweli kwa sababu ukicheki yani bana, huu Bwashe yani ametisha sana. Kwanza wanasema shepu aliyokaa bana inaendana. Shepu aliyokaa anafanana na my Samboy walioko Marekani, na wala sio Samboy walioko Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni Samboy na uko Tanzania na unajiona wewe ni mzuri, kwa Bwashe, kwa Bwashe ameatimba. Ameatimba na amekaa. Hakika tume bana, kusema kweli hapa Bwashe huyu huwezi kumlinganisha kiafrika. Kiafrika huwezi kumlinganisha. Basi labda umlinganishe kwa level za Saudi kwenda huko Belgiji, wapi huko. Yaani ni mtu mkubwa sana. Kiukweli ni mtu mkubwa na ametisha sana. Kiukweli kwa sasa, maana ukicheki yani nchi nzima inazungumzia Gumzo ni Bwashe. Bwashe tunakupongeza, na tuhitimishe kipindi chetu cha Gumzo Mitandaoni, lakini aliyeteka kwa sasa ni Bwashe. Bwashe ni nani? Ni Bwashe Mirinda. Bwashe Mirinda. Congratulations to you. Au unasemaje? Congratulations inabidi tumpe. Tumpe zawadi. Maana yani ameteka sana yani. Bwana exclusive. Yani amechukia yani.